Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Zakaria Jeremia, ni mwalimu wa kikundi cha uimbaji kinachoitwa Geita Vijana Kwaya. Niko hapa kwa ajili ya kueleza kwa ufupi shughuli ambazo zinafanywa na kikundi hiki cha Geita Vijana Kwaya. Kikundi cha Geita Vijana Kwaya kwanza kinapatikana katika kanisa la AICT Kalangalala lililopo mkoani Geita mjini pale karibu na soko la dhahabu. Kikundi hiki kinajihusisha na habari za uimbaji, lakini pia kinajihusisha na huduma ya umisheni, kuwafikia watu ambao hawawezi kufikiwa kirahisi, walioko mbali katika mazingira magumu ya vijijini huko. Hata ikiwezekana ni nje na mkoa wa Geita. Tumekuwa na huduma hii kwa muda mrefu. Tumefika maeneo mbalimbali ikiwemo mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha, lakini pia tumefika mkoa wa Kagera. Yote hii tumefika huko kufanya huduma ya umisheni, kwa maana ya kuwafikia watu wanaoishi kwenye mazingira ambayo hayafikiki kirahisi. Maana yake ni kwamba tumewafikia hawa ili kuweza kuwaeleza habari njema za ufalme wa Mungu na kuweza kuwaeleza habari njema za injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kuwafahamisha juu ya uzima wa milele. Kwa hivyo ninasimama mahali hapa sasa ni kuweza kukuhamasisha kwamba karibu uweze kushirikiana na kundi hili katika kuifanya kazi hii ya Mungu. Kundi hili linafanya hii huduma na sasa ni yapata miaka mingi sasa, karibu miaka 6-7 tangu huduma hii imefufuka kwa bidii kubwa na kwa nguvu kubwa. Tunayo majukumu mengi kama kundi la Geita Vijana Kwaya na tukiwa kama wamisheni ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Na moja ya majukumu ni pamoja na kuwasomesha wainjilisti kutoka sehemu zile ambazo tunakuwa tukifika, kwa sababu tunajua kwamba wakati mwingine inaweza kuwa ni ngumu sana kupata watu wa kuweza kuwaweka kwenye maeneo yale. Lakini sasa tunao watu ambao tunawapata kutoka kwenye maeneo tuliyoyafikia, ambapo baada ya kuwapata na kuwafikia wanakuwa na ile ari ya kuweza kumtangaza Yesu Kristo. Sasa hawa hawawezi tu kuanza kumtangaza Kristo bila kuwa na maarifa sahihi. Kwa hiyo tunakuwachukua, tunawapeleka kwenye vyuo vya Biblia, na wanapokwenda kule wanajifunza neno la Mungu, na kisha tunawarudisha kwenye maeneo yale ili waendelee kumtangaza Kristo kupitia jamii hiyo hiyo ambayo wamekuwa nayo na wameielewa vizuri. Hiyo inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu pia hata lugha wanakuwa nazijua lugha za jamii hiyo. Kwa hivyo tunayo majukumu ya kuwasomesha wainjilisti wengi mbalimbali, na mpaka sasa tunao wainjilisti ambao tumewasomesha kupitia kundi la Geita Vijana Kwaya, lakini wapo wengine wanaendelea kupata elimu katika vyuo. Kwa hivyo tunaendelea kuwaombeni ili muweze kushirikiana na sisi kusapoti huduma hii, kuweza kuwasomesha hawa wainjilisti, lakini pia kuweza kutufanikisha kufika kwenye maeneo mengine ambayo hatujafika. Zote hizo ni huduma ambazo zinatakiwa na tunahitaji kipato. So ninakuomba kwa neema na kudra za Mwenyezi Mungu uweze kufanikisha huduma hii kupitia namba ambazo unaziona hapo chini ya screen yako hapo, ili uweze kuziona. Hizo namba ni namba za account ambazo unaweza ukazitumia kuchangia kupeleka huduma ya umisheni kwenye maeneo ambayo bado tunaendelea kuyafikia na bado hayajafikiwa. Lakini pia tunayo malengo ya kupata gari ambalo tutalitumia kwenye kazi hizi za kufikia maeneo mbalimbali, kwa sababu mpaka sasa unapotaka kwenda kwenye maeneo mengine ni magumu, hayafikiki kirahisi. Yaani unaposema mkodi, hata mtu akiuliza mnaenda sehemu gani, ukishamwambia tunakwenda eneo fulani, yani ni kulingana na jinsi anavyolifahamu kwamba eneo lile halifikiki kirahisi, anaweza tu kukutajieni bei kubwa ili muweze kushindwa kuimudu. Lakini lengo ni kwamba anakuwa hataki kwenda kule. Lakini kama mtakuwa na gari lenu, manake kwamba mtaweza kuyafikia maeneo kwa urahisi na bila shida, manake kitakachokuwa kinatumika pale ni kutafuta tu pesa ya mafuta ambayo kama kundi haiwezi kutushinda. Lakini sasa tunakuomba wewe mdau wa injili, wewe ambaye unaguswa kuchangia katika habari za injili, kuweza kuwafikia watu sehemu mbalimbali, na huu ndio utume mkuu ambao Mungu ameuamuru tuweze kufanya. Sasa ninakuomba kwa neema yake Mungu, hebu shirikiana na sisi kwa kipato ambacho Mungu anakuwezesha, ili tuweze kufikia malengo ya kupata gari ambalo litakuwa ni mali ya kundi kwa ajili ya kuweza kufikia maeneo mbalimbali ambayo tunayo malengo ya kuwafikia. Mungu akubariki sana. Asante sana. Endelea kutuombea, endelea kuombea wamishonari walioko sehemu mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Endelea kuombea huduma ili watu waweze kumpokea Yesu Kristo na kuweza kuurithi uzima wa milele. Bwana akubariki sana. Asante.